today, Timothy was asked to keep his head in all situation and seek God's word for the truth. Unasimamia ukweli. Hata saa hii lazima kukue kijana anasimamia ukweli. Kukue tu kijana anasimamia ukweli. Eh? Watu before waoane wanaoana mapema. Before waoane wanaoana mapema. Lakini kunaweza kuwa mtu anasema sichuani na huyu kijana hata nijua maisha yangu. Mpaka nikue bibi yake. Kuna those remnant wenye wanaweza keep off. Wenye wanaweza sema for the sake of God. Wale watakuwa waabudio halisi katika roho na katika ukweli. Si kunaweza kuwa young men wenye wanasema sitaenda kwa sugar mommy because niko na shida. I will start from the ground. And God help me to make my own life.